Kijana. Yes. Unafanya nini? Naendelea kufanya assignment yako. Lakini mwalimu, hapa kuna mali, kuna shida kiasi. Kuna shida gani? Sasa hapa hivi sijui kufanya. Si hii ni hesabu kama zile zingine. Unafanya 7 minus 2 ni 5. Haya, 6 minus 3 3. Haya, 4 minus 2 ni 2. Haya, 8 minus 9. Sasa sasa mwalimu hapa ndo kuna shida hapa sijui. Yeah. Si unachukua 8 yeah. minus 9. Na mwalimu hii haiwezi, uwezi nini, uwezi subtract na 9. Si unakopa, unachukua moja hapa, inakuwa 18. Minus 9. Nakopa? Unakopa tu. Mambo na ndini mimi mwalimu hapana. Nikikopa, babangu alipangi. Mimi na mambo na ndini hapana. Mambo na ndini hapana. Sawa, enda. Kama hutasoma, enda kabisa.